alifanya baba akaibiwa kura. Joka alipatiwa pesa ili alipe maagent. Joka akakimbia na pesa. Mimi nataka kuambia Raila, kama unaenda huko, waachie babu Owino atuongoze. Watu wanaoitwa naitwa kama Joko hao. Hao ni takataka. Aende ongoze huko nini Mombasa. Na mimi nataka kuambia wa Kenya, baba kienda mjue Baruta atakuja kuibiadi kwa mlango yako. Mtateseka na mtakufa. Na mimi nataka niambie kitu moja. Sisi kama wa Kenya tutasimama na Raila Amolo Odinga popote pale ataenda. Tuko na yeye. Nataka niambie wa Kikuyu. Jana nilikuwa saidi za Luwiru. Wa Kikuyu wanateseka hadi wanasema Raila aende wasaidie. Hakuna siku Raila atakuja kuwasaidia. Mlikuwa wakati mlipiga course mlikuwa mlipigia Ruto. Mkasema si uchawi ni maombi. Sasa sasa mkule uchawi maombi yenu na sisi tukule uchawi wetu. Nataka niambie Matangi. Matangi bali ufanyie watu kazi. Kazi yako ni kutembea tembea tu. Wakikua wanakufa huko saidi za nini? Watu wanapata accident wanakufa, watoto wanakufa, mama wanakufa. Sasa mimi nataka niwaambie wa Kenya msimame na hii inji. Kwa sababu Ruto anataka kuuza inji na baba usiende. Baba rudi utusaidie. Kwa sababu ukienda sisi tumeisha. Watu wenye tunataka kuachia watu kama wakina Nania, wakina Joho. Joko ukipatia shilingi 2 anaenda anajifanya tena ni mgonjwa. Joko wakati wa maandamano alikuwa wapi? Joko sasa alikuwa amejificha tu anaenda kujivinjari na wanawake. Sasa sasa hapa anarudi atataka kusimama president. President gani? Bwana endo simame huko Mombasa. Hapa Nairobi usijaribu kukuja. Ukuja hapa utakimbia na tukubembelezi. Hadi huyu jamaa Mandevu anakuja hapa kudanganya hapo ndio kiongozi. Kiongozi maana bwana. Tafadhali tupatie huyo governor wenyu wa Mombasa. Lakini wao tukupatii. Wendu kule kwa mama yako Joko. Pea nani, pea nani, pea nani, ongea. Ongea, ongea. Beri jaisha. Beri tukunayo.